kuna wanasiasa aina mbili. Kuna wale kazi yao ni rahisi kwa sababu ni kupanga tu vichana na kutuma kwa mkutano ya watu. Kuna wale kazi yao ni rahisi kwa sababu wamejikunja wanakaa kwa sofa kwa nyumba yao Nairobi, ni kutuma tu pesa na kutuma vijana kuharibu maendeleo. Kuna wale wamejikunja mahali pesa yao iko kwa mfuko, hata hawatoi kwa harambee, hata hawatoi kwa mtu akikufa, lakini mdomo ni kiazi ikifika Senate. Mkuongea uongo. Unajua ule kazi yake ni kueneza uongo na fitina. Si mnamjua? Hao vijana yeye ndio amewatuma. Nilipata habari jana usiku atatuma vijana. Ni kweli amewatuma. Lakini mkutano yangu itaendelea mpaka mwisho. Kama mtu anataka kuwa gavana, fanyia watu kazi ukuje ukue gavana wa Ethiopia. Nataka kumwambia awachane na siasa ya fitina. Awachane na siasa ya pesa nane. Awachane na siasa ya uongo because watu wa Ethiopia wamechoka na uongo. Afanye kazi kwa sababu wewe uko na pesa ya kufanya kazi ama una serikali kuu iko na pesa na wewe umekaa hapo. Kama ni barabara sukuma hapa. Kama ni boho sukuma hapa. Kama ni kuandika vijana waandike kazi. Lakini mama kupiga tu mdomo, kazi ya kupiga mdomo ni rahisi. Hata sisi tunaweza fanya. Lakini hatujachaguliwa kupiga mdomo, tumechaguliwa kufanya kazi.